Uwanja umejaa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club, yani uwanja ngari ngali. Hii ni Sport Zone ya Jambo Tanzania Media. Jina langu ni nahodha Maimuna Musa. Nipo katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo mabingwa wa nchi Simba Sports Club wanaiwakilisha nchi katika michuano hii ya shirikisho dhidi ya Asec Mimosa ya kule Ivory Coast. Mtanange utakuwa mgumu kweli kweli na wakutaka kutumia akili. Twende tukaongee na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Tuone maoni yao kuhusu mechi hii ya leo ni nini. Mambo vipi? Poa, mzima. Mzima kabisa. Hongera kwa kupendeza na jinsi yako ya Simba. Ah, kama kawaida. Kweli mnyama hodari, himala nyinyi mabingwa wa nchi. Eh, kabisa. Leo ushindi unaweza ukapatikana kweli? Ah, lazima. Ah, mnyama Simba leo mnaweza mkao na meno makali dhidi ya Asec Mimosa ya kule Ivory Coast. Je, leo kikosi mnatumaini ya kupata matokeo mazuri? Matokeo tunapata kama kawaida. Kwa unaweza kubashiri leo mnaweza mkapata magoli mangapi? Ah, magoli sijui lakini lazima ushinde. Leo lazima ushinde. Kwa Mkapa wanasema hatoki mtu. Leo imani inaweza ikatimia kwa Mkapa hatoki mtu? Ah, kabisa kabisa. Sawa. Okay, asante. Poa, unaitwa nani? Naitwa Juma Mayowe. Hongera kwanza kwa kupendeza na jezi yako ya Simba. Hii ni jezi original nzuri kabisa. Oh, asante sana dada. Jezi original. Tuwezi mashabiki wa Simba tukavaa jezi fake. Kweli kabisa. Mnyama Simba leo anaweza akawa na meno makali dhidi ya wapinzani wao Asec Mimosa ya kule nchi za wenzetu. Je, leo mnyama Simba anaweza akawini katika huu mchezo wa leo? Mchezo unaweza kusema ni mgumu lakini ushindi muhimu. Ushindi muhimu. Katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Mkapa marehemu. Hakikisha tutawatendea haki kwa siku ya leo. Lazima tutoke na pointi tatu kwa vyovyote vile, japo wachezaji wengi majeruhi, tunapitia kipindi kigumu, lakini kwa mchezo huu hatuwezi kumwacha mtu salama dada. Alicho ya kuwa wachezaji majeruhi, lakini leo ungetamani kikosi kiwe vipi leo cha timu ya Simba Sport Club kukabiliana na wapinzani wao? Kikosi ni kile kile tukachoweka, kama kitabadilika basi kidogo sana. Namba moja Shimanula, Shomali Kapombe, Shabalala, Unyango, Inoki, Mkude na Kanuta atasimama mbele kidogo, atasimama Laribwalia Sako. Kocha anaweza kumwanza na Peter Banda hapa Medikagele Mnyarwanda kifaru cha Kinyarwanda. Leo unaweza ukabashiri leo magoli kama mangapi mnaweza mkayapata hapa kwa Mkapa? Kubashiri naweza kabashiri au labda naweza kusema kidogo itakuwa ngumu, lakini kuanzia goli mbili au mbili moja ushindi muhimu. Tutatakiwa ushindi hata kama goli moja. Tuwatakie kila laheri timu ya Simba Sport Club katika mchuano huu leo. Amina la bilala, amina dada, na mimi nakutakia kazi njema. Asante pia. Wewe ni shabiki wa Simba kindaki. Mchezo wa leo unategemea kocha aingize kikosi cha aina gani? Kikosi chetu ni kile kile siku zote kinachojulikana, pasipokuwa leo kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa. Tatizo. Mna imani kwamba leo Simba mtaondoka na ushindi kwa sababu ukiangalia Asec Mimosa ni timu nzuri kabisa. Leo mnyama anaweza akatoka na matokeo mazuri hapa kwa Mkapa? Uwezekano wa kutoka na matokeo mazuri tunao, na uhakika tunao kulingana na timu yetu ilivyo kwa sasa hivi. Mnaweza mkabashiri, unaweza ukabashiri leo magoli mangapi anaweza akapatikana hapa kwa Mkapa? Mimi nabashiri goli mbili tu. Goli mbili. Haya bwana, asante. Ah, naye tu. Dada mambo? Naenda kujipoa. Mzima? Safi. Unatumaini klabu ya Simba leo itapata matokeo mazuri? Vipi mchezo kwa mtazamo, unaona ni mchezo wa aina gani? Mzuri. Unategemea kocha aingize kikosi kiwe vipi? Chote. Chote. Kwa mnatumaini leo mtapata matokeo mazuri hapa kwa Mkapa? Ndio. Bwana mambo vipi? Safi. Unaitwa nani? Yusufu Emedi Shihoza. Wewe ni mnyama kindaki. Kindaki. Na umekuja kushuhudia mtanange mkali hapa kwa Mkapa leo, Simba dhidi ya Asec Mimosa. Ndio. Kwa mtazamo, mchezo wa Simba dhidi ya Asec Mimosa ni mchezo ambao ni mkali sana na ni mchezo ambao unataka kutumia akili. Je, katika huu mchezo kimtazamo unaweza ukazungumziaje? Mimi naweza kumzungumzia kwamba au sio Simba walivyojipanga au sio? Lazima lazima tushinde kwa kweli. Yaani kiufupi tu ndio mambo kuongea sana hamna, unajua. Lazima tushinde. Unatamani leo kikosi kiweje? Kikosi kiwe kile kikubwa tu, kile ambacho kimempiga Azam kule Zanzibar kwenye kombe la mapinduzi, kile. Asikosekane pale, kuna Kanuta asikosekane, na Chama kama hivyo karudi, Chama karudi, ndo kama hivyo inavyokuwa. Leo hayatotokea makosa kama vile ya Juani Galaxy Simba walivyotolewa katika michuano ya mabingwa Afrika? Hamna. Leo Simba atatoka na ushindi wa alama tatu ya kibabe. Sana kibabe kwa kibabe tu. Basi kila laheri. Inshallah.
Mtazamaji, nimeongea na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sport Club na wametoa hamu yao dhidi ya huu mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Asasimi Mosa. Kila mchezaji wa timu ya Simba anatamani timu yake iondoke na alama tatu muhimu katika huu mtanange wa leo.